Wapendwa wana wa Mungu, sisi kutoka Tukuyu tumefurahi sana kuwaona. Mimi wakati fulani najisikia kutetemeka sana. Sana. Sio kwamba sisi kuna kitu cha ajabu tulichofanya pale Tukuyu, lakini tunasema Mungu amefanya mwenyewe. Wapendwa, uongozi uliopo madarakani sasa wana akili zisizokuwa za kawaida. Wanatuletea taarifa ya kwanza, mnapopambana na taarifa ya kwanza wanaleta ya pili, wanaleta ya tatu. Sasa ni wewe unaanza kucheza, ucheze na ipi? Na watolea tu mfano mdogo. Usiku wa manane tukapigiwa simu kwamba msaidizi wa askofu na askofu wanasafiri kwenda Dodoma. Hawatafika huko ushirika. Ili sisi tufanye nini? Turegee. Saa 12 juu ya alama tunapigiwa simu, jamani, wageni tayari wako kanisani. Wamefika pale, hakuna Mkristo hata mmoja. Sisi tunaanza ibada saa 1 kamili, wao wameanza ibada kabla ya saa 1. Ili tushindwe kuwatoa. Lakini mambo ya Mungu ni ya Mungu. Sasa nisianze kule mbali, nianzie tu hapa kwa jana. Kwamba jana kweli tuliambiwa kwamba gari halitafika, ila wao watakuja leo. Kwa hiyo jana tukalegea. Lakini usiku wa manane wakanipigia simu wakasema, bwana, mtu wa kwanza kuchukuliwa ni mchungaji Nancy. Kwa hiyo mimi saa 12:30 nikaenda kung'oa nyasi, majani ya nguruwe pale pale kanisa, nikawa na ng'oa tu. Nikakuta gari tiki tiki. Nikafika ni driver kanisa leo. Safi. Una shida gani? Nimekuja kumchukua mchungaji. Okay. Sasa kabla hujafanya kitu chochote, nakwambia mambo haya mawili. Mchungaji hapa hatoki wala chopo. Sasa uchague. Uogope kishindo cha wakoma ninavyokuambia uondoke sasa hivi, au niwaite washirika. Lakini ninakushauri ili ukawaambie vizuri waliokutuma, usiondoke, paki tu pale, gari halitadhurika. Ngoja niwaite washirika. Ndani ya dakika 5 mwenye sufuria, mwenye ndoo, mwenye nini wamefika. Ukawaka moto pale. Akasema, ngoja, kumbe hata gari wamekopa, hawajamlipa. Akaanza kilio cha mafuta. Sasa mimi mafuta yangu nitakuweje na nini? Akampigia simu anayempigia, akasema, ubaki hapo hapo, ngoja niwaite polisi. Wakapiga simu polisi, wakasema, hilo tukio, tunalijua, hao watu ni wastaarabu, labda nyewe wenyewe ndio muondoke. Washirika wanapandisha kuja kwenye msukosuko. Mkuu wetu wa jimbo mpakwa mafuta yuko katets kula mishikaki. Saa 2 mchungaji anakula mishikaki. Hata nini, kama mpo mna tabia hiyo mtarekebisha. Basi baada ya hapo tukafanikiwa, wakaondoka bila vurugu. Wanaume tulishika viuno. Walioifukuza gari ni wanawake. Wanawake ndio walifukuza gari. Nafikiri kipi za jana mmeziona. Sisi tulifanya hivi tu, tunawaangalia tu. Akina mama ndio wanaifukuza gari, gari inaondoka. Sasa leo wamefika wale ndugu zetu. Mwinjilisti akawapokea, anavaa joho. Wakasema, hivi wewe unavaa joho hapa kama nani? Anasema, mimi si ndio kama mwenyeji wenu. Mkuu wa jimbo akasema, mwenyeji ni mimi, hamna cha kuvaa joho pale. Wazee waka mwinjilisti akaanza kutoa joho. Wazee wa kanisa akasema, wewe ndio mwenyeji, okay, good. Wakatoa majoho. Akawepo mmoja tu ambaye naye alikuwa haelewi. Akajikuta tumewaingiza kama hapa, amesimama anaangalia kuna huko, wenzake hawaoni.
Sasa ikawa ngumu kutoka pale ni mzee wa kanisa. Baada ya dakika kidogo na yeye akajifanya kama anaenda kuwahudumia watu huko anapiga kelele kimoja. Wakabaki peke yao. Sasa nilivyosema si walitutaini. Sisi tulisema wakiingia tutaimba kusifu na kuabudu mpaka mwisho. Sasa wametutaini. Vijana tunasema endelea kupiga vyombo, wameanza kuogopa. Wameshika maiki. Kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ibada inaanza, tusome Zaburi. Wasome Zaburi, wameshika maiki, wameanza kufanikiwa sasa. Lakini kwa sababu vijana wa Yesu wanaplani. Hawajakaa sawa wana Halo. Umeme saa nyingi umekatwa. Badende, ngoma, nini, watu wameanza kama hivi uchukue umati huu, mwanze kutoka nje. Wakabaki tu wengine wanaopenda kushangaa wakiwa ndani. Watu wote wametoka wapi? Nje. Wanaingia ndani, wanatoka. Wanaingia. Aisee wale watu vinamanizi. Umeme haupo, mtu bado anasoma Zaburi, hivyo hivyo, anasoma liturujia, hivyo hivyo. Sasa wamemleta baba watu, sijui ni wa wapi yule mchungaji. Mimi sifahamu, nafahamu wachungaji wengi wanasema sijui ni wa Betheli. Amelia yule mtu mwanzo mwisho, yani alipokaa pale mbele alipobaki hivi, ni kufanya hivi. Wamempeleka mahali ambapo hakutegemea. Unaona? Kwa hiyo tumekwenda pale. Baba askofu Mwaikali akafika amekuta vurugu hili. Akaona, labda nikawaambie wenzangu kwamba jamani, kwa nini msiondoke? Hawakumsikiliza. Yaani Mwaikali anaingia, washirika wametoka naye kule, wamemsindikiza mpaka kwenye meza ile ya mbele pale. Ndio wakamwacha wakarudi, akaongea nao, hawakusikia, wanaendelea tu. Akatoka mzee Mandemange akafika pale akasema sasa ndugu zangu wewe hii ni fujo. Nyie hamna Mungu, sisi hatuna Mungu. Kwa sababu hapa tulipofikia sio penyewe. Jamani, hebu ondokeni muache watu waendelee na ibada. Sasa kumbe na wao kufikia pale, sisi tunafikiri ving'ang'anizi, kumbe wanajikaza namna ya kuondoka ni kwa Mungu. Ikabidi waseme, polisi, hapo nje tu wanaangalia usalama wanakuta watu, hawaizuru gari ya askofu, hakuna aliyeshika fimbo, ni kuimba tu wanasema mnara wa Babeli lazima uanguke. Basi, baada ya hapo, akaja askari, afisa mpelelezi wa wilaya, kwa usalama tu. Akazungumza pale, jamani, hapa mahali ni patakatifu na nini, sisi kama serikali hatukutakiwa kuingia. Wala mimi askari kusimama hapa isingekuwa vizuri. Lakini kwa ajili ya cheo changu acha nisimame. Sasa nasema hivi, hawa watu watatoka, tunawatoa na nyie mtatoka, ibada itaishia hapa hapa. Watu wakapiga vigeregere kwa kwenda mbele. Lakini wakawatoa, wakawateremsha kule ofisini, wakabadilisha mavazi yao. Mimi ni mgumu wa kulia, siliagi. Kweli sili kirahisi. Lakini kutoka pale kwenye ngazi, kuelekea askofu kwenye gari, nimeshika mikono kichwani kwa sababu Mungu wangu. Ametia huruma baba yule sijapata. Lakini kumbe wale wa Kristo, asira kwa askofu imeisha. Asira imehamia kwa mkuu wa jimbo. Naye gari limepotea alipoweka. Yuko na mke wake hapa. Wakamfuata watu wakasema, wewe mzinzi wewe. Wewe mzinzi wewe. Jamani, acheni hayo, acheni hayo, sibini nani na nini. Wanatamani hata wamdake. Lakini kwa sababu sisi tulisema hatutafanya fujo. Ndio hayo yaliyo tokea, wakapanda gari mpaka na watoto wa Sunday school nao walikuwa wanasomea. Kwa hiyo hicho ndicho kilicho tokea, lakini tukamshukuru Mungu. Watu walikuwa wanasema watu wa Tukuyu ni kama hawafanyi, lakini sisi tulikuwa na mahesabu.
tulikuwa na hesabu yetu, tukao unajua hakuna kitu kibaya ukakurupuka, ukafanya, ukafeli. Feli wakati nakuta kila mahali kumekamilika. Alafu ndo ingia kufanya. Mimi niliwaambia watu hawamjui mchungaji Nancy. Wakawa nasema ni msaliti. Nancy kiroho kiko kingi. Yaani kiroho kimefurika. Yeye hata jana lini yeye ni kusali tu. Sasa tumemwambia wewe endelea kutuombea. Sisi tuliomba tunaingia kufanya kazi. Bravo. Hata hivi pale ushirikani tumemtoa, tumeenda tumempeleka bahari tumemfungia. Yeye aendelee kufanya nini? Ila watoto tumesema waendelee kujifunza. Wao wapo pale na vyombo vipo pale. Wapendwa tunawaunga mkono. Sasa tumekuja kuunganisha na leo tumesoma maazimio yote sasa mbele ya ushirika. Kwamba hatutapokea mchungaji wala hatutatoa. Sadaka inayotolewa kanisani haitaenda dayosisi ile ya Mbeya wala jimbo la Tukuyu. Sadaka yote sisi tumesema tutabaki nayo. Mpaka hapo utaratibu utakapo kamilika, yani wapi tutakuwa tunapeleka. Lakini hatutamtambua Mwaikali wala mkuu wa jimbo letu la Tukuyu. Tumetangaza hivyo, hatutashirikiana naye.